Cross. هجوم شنايدر، شنايدر يمر باتجاه التو، التو عرضية، محاولة خطيرة، ماريكا، ماريكا يعلن عن الفانتاجو، الفانتاجو لإنتر. إنتر in campo con il pensiero al Barcellona. Quella di Barcellona è un'altra cosa. Adesso non parla con Barcellona, magari dopo. They won the Serie A, they won the Italian Cup, and of course the Champions League. One word, Marika. First ever Kenyan to get there. First ever Kenyan to win the Champions League. Homegrown superstar. Do you wake up sometimes in the morning and pinch yourself and say, this is not happening? No, I wake up in the morning praying to God, thanking him for everything he has done to me. Kwa mwanaspoti inamaanisha vitu mingi sana. Unafaa kuwa discipline, fair play and hard work. About the passion ile ulikuwa nao kama wewe ni mdogo. I'm McDonald Mariga Wanyama. My sport is football. Testa vincente da parte di Mariga. Palla nell'angolo sotto l'incrocio dei pali. My dad used to play football and he was a good, big footballer here in Kenya. He played for the national team. I think it's him who showed us the way. So to copy, even my mom was a sportswoman. Alikuwa anakimbia, anacheza volleyball. They knew sports and walijua tuko na hiyo potential. Nikiwa shule bado wakaanza kuniita Viera, the footballer. So from there niliona wananiita jina kama hiyo, nikajua I think I can do good things in football. I think I'm good. My mtaa ilikuwa inaitwa Mudhurwa, nickname ilikuwa Dallas, ilikuwa ndogo sana. Mtu akikuwa the other end unaweza mjua, mnaweza juana, mnaweza interact. It was like a family. Mudhurwa ilikuwa estate ya railway workers. Houses zimejengwa vi different kulingana na cheo ile railway workers wanazo. Much good to Kenya. Her standards of living are growing still higher. Mr. Rilo, sijui
but sijui ilianzia wapi. But mimi nikizaliwa nilipata my mom and my dad wana work railways. Change sana kwa sababu I think sizi access man nilikuwa naishi kitambo, sizi get memories zile nilipitia nikiwa mdogo sababu man niliishi house ilibomolewa. Hata sasa nikienda ni market, so sizi atajua wapi house ilikuwa. Walikuwa wanacheza football and half walikuwa wanacheza boxing. Tulikuwa na hall. That hall was open for anyone anaweza ingia yule anataka kucheza boxing. After football ama saa zingine tuna sneak tunaenda kucheza boxing. But my dad and mom waku like your idea. So tulikuwa tukisneak tukipatikana huko wataingia ndani na watoto kama wametushika na makofi mingi sana. They didn't want me to play boxing. They wanted me to play football. Advice gani yenu uzatupatia ili tuweze kujipush pia tuweze kufika huko pale ulifika? Kwa sasa kuna hiyo chance. Watu wana kuna hii generation na kama itakuwa na chance poa. Unaona? Juu sasa hii ball play inaendelea si kama zamani. Si nyakati tu tu hakuna tryouts. Wewe unacheza tu hapa, mtu atakuja kuona. Unaona? Mimi nikicheza nilikuwa nacheza tu hapa. School games nikicheza school games hapo ndo nikaanza kupata matimu. Juu alikuwa nani nikicheza chuo. Si ati mtu alikuja akani scout. So ndo nakwambia huwezi jua nani yuko pale nje, huwezi. Yaani game yote unacheza na cheza tu na vile wewe unacheza. Passion nguvu zote basi, huwezi jua nani yuko pale nje. Hapo kulikuwa maplayer wa deadly sana kunishinda. Player wote wa Dalo walikuwa deadly. Siku yako ikikuwa ni siku yako ndio hiyo. Ikikuwa ni wende utaenda. Mimi naweza kushukuru. Vile kwanza nilikuwa na PS, nilikuwa mdogo nilikuwa na PS, nilikuwa cheza PS. Nilifurahi sana kuwa na PS ndio. Sikuwa na mafuta mwingine ama mkeja mwingine naweza kuwa na PS. Sasa nikanipa hata challenge mimi. Naweza push. Push nifikia hapo pale umefika. Unafika hata unapita. Kwa appreciate sana ukanipa hiyo challenge hiyo. Yes, kesho utakuwa the next Messi, next Cristiano, next nani. Unakuwa mchezaji mbigi hata kushinda ah vile hao watu wengine walikuwa unaona. So ni kupush tu na hiyo tu nimekuambia. Ukiwa card kila kitu itakuwa mpoa. Yeah, kuna wengi sana walikuwa more talented than me. Wengi sana. And I think it's a matter of time na pia blessings of God and then bahati pia. I think moments pia zina kwa life zina count sana. Yunishia yetu unajua sign wale watu wanta kumalizia malizia bora. Si ndio? So nilikuwa nasema aka niko na maplayer watano hivi tunaweza piga five aside come go ready. Sunday, go ready. Mtashinda hiyo game. Haitakuwa noma. Si tutapiga experience. Si tutaki kimbia. Sawa basi. Come go ready basi hiyo poa. Hiyo ni challenge. Sunday tuko hapa, five aside.